Hi everyone, hope you're doing well from wherever you're watching this channel, depending on the time zone. Now, when Rigathi Gachagua appeared for the first time after 1 week, it was in the church, and this was on a Sunday, and there was a kind of a fundraise in that church. Therefore, it seems like Ruto sent someone to that event, because Gachagua definitely was the chief guest. To go and gather some information for William Samoei Ruto, but above all, to try and test the water to see the reaction of the people in Nyeri. So Samson Cherargei seems to be that person who was sent by William Ruto cleverly to go on the ground and give some views and collect information. In terms of reaction to what he would say in that event. So if you listen very carefully, there is a statement that Cherargei issued, but the Nyeri governor responded to that statement very, very angrily. First of all, Cherargei said that Rigathi Gachagua should not be reduced to either a village elder or a Mount Kenya Region Deputy President. Of course, that was on a reaction to the Limuru 3 and other things and the local politics in Mount Kenya. But besides this, he said that where he come from, Nandi and to an extent Rift Valley, things are okay with the Deputy President and the President William Samoei Ruto. Ya kwamba mambo iko sawa kwao kati ya Ruto na Gachagua. That Gachagua is their friend, they recognize him, and everything is okay. Then he said that again, serikali iko imara kwa uongozi wa Rais William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. So in the issue on the issue of Gachagua going to relax home, again, he reacted on that Gachagua just took a leave to go and relax, be with the family, because sometimes you need the family. Yani, Senator Cherargei alikuwa anapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. I think hiyo imeingia vizuri. That's exactly what he was trying to do. So I want to listen to him. The speech is a little bit long. I think 3 minutes. Then after that, it is very important you also listen to the respond from Nyeri governor, then you will understand the seriousness of this war. Lazima tujue kuna shida gani hapa na hii vita itaenda kuisha kwa njia gani. Your Excellency, wewe endelea kufanya kazi na rais, because hawa wananchi walitupea kura kuanzia MCA, wewe na rais, senator ndugu yangu ambaye ni chairman ya masuala energy, dada yetu Rahab, ndugu yango governor ingawa na kula yake ya mwisho, na wale viongozi wengine wa kaunti hii, tusimame pamoja. Hawa wananchi wanahitaji huduma. These people want service. And I think when we deliver, mambo yetu hapo mbele itakuwa sawa sawa. Your Excellency, kuna msemo wa Kiafrika, saa ile unaenda safari na unawinda gazelle, ukiona squirrel usiwache gazelle ukuje kufuatana na squirrels. Naona vitu ingine hapo, sijui Limuru kulikuwa na wale unaita funny couple, wanaketi, hawa wanafanya mambo. Wewe ni deputy president ya Kenya. Nataka niwaambie viongozi ya hapa, huyu si mzee ameta, huyu si kiongozi ya Mount Kenya, huyu ni kiongozi wa taifa letu la Kenya. This is a national leader, akisaidiana na rais. Mimi nataka niwaambie huko penye natoka, mambo iko sawa sawa. Mambo iko ngangari. Sisi tuko nyuma ya rais na huyu ndugu yetu Rigathi Gachagua. Sini namna hiyo watu wetu wa Nyeri. Na unajua kuna marafiki wengi wameingia. Ni sawa. Lakini kuna aditi moja inasema ama msemo, fisi alikuwa anafuata binadamu akifikiri mkono itaanguka. Haiwezi anguka. Unasikia chenye nimesema? Mumesikia? Sini nimesema mbele ya kanisa, mbele ya mafadha, sikuna wanga na confession.
mimi nataka niwahakikishie hao watafuata mkono kama fisi, lakini haitaanguka. Serikali iko imara, tukiongozwa na president na deputy president, na ako kazi. Unajua hata sisi vijana ambao tumeoa juzi huwa tunapewa paternity leave na annual leave. Mbona watu wengi wanapiga story mingi na Rigiji alikuwa na recharge, ndio akirudi sasa asukume Kenya iende mbele akisaidiana na rais. Sina namna hiyo watu wa Nyeri. So your excellency, I'm happy wewe na rais muendelee kufanya kazi pamoja. Unajua hata wewe ni mzazi na uko na vijana na uko na familia. Hata ukitoa viatu jioni wakati ule kijana wako alikuwa mdogo, avae atembee na aimbe ni baba kwa nyumba, yeye ndio atakuwa baba. So relax, tuko nyuma yako, na ukiona si mimi nimekuja ni kwa sababu ya upendo na umoja ambao tuko nao, na kwa sababu tulipigia kura Rais William Ruto na Rigathi Gachagua, na hawa ni viongozi wengine. Hawa wengine msijali nao, your excellency, wewe na rais focus kusaidia wananchi. Wale wanakusumbua, mimi na akina Wamatinga, akina Rahab, akina governor hapa, Wandeto, na wale viongozi wengine, tutadeal nao mundu kumundu. Sina namna hiyo wananchi. So mrelax, kila kitu iko sawa. Your excellency, wish you well. Najua leo rais anatoka kutafuta urafiki huko nchi ya Marekani na kuleta mazuri mazuri. Najua hawa watu wetu. Na mimi nataka naungana na wewe. Wale walipiga kura ni hawa, na wale tuko upande hile. Sisi wote, ile chakula ya kwanza ni watoto wale wako. So usijali, wale wengine tu wanapita. Na hii nimesikia meheme, nyinyi nimeona mheshimiwa Keta deal nao. Hata hiyo si level yao. Naona nyinyi mnarudisha, mnataka kuleta mambo ya Kenya Premier League. Huyu boss ako English Premier League. Najua Arsenal itacheza leo, sijui timu gani, Man U na gani. Najua inacheza leo. But what I want to insist, we are solidly behind you. Take it from us, you have been our friend. Na watu ya Nyeri, nikimalizia, pole kwa kuchukua muda. Huko sisi tumepatia shamba Rigiji huko Nandi. Hata tumempea ng'ombe, akuje fence, ajenge nyumba, na tumemwambia nyumba yake ya kwanza ikuwe Nandi. Akuja na Pastor Dorcas Rigathi huko. Alafu huko atakuja visiting day, lakini huko ndio kwake. Now, you know, there are so many issues here between William Ruto and Gachagua. Number one, it can be nothing far away from sharing the loot, resources. Secondly, Ruto told the public that they are considering in UDA to have a female running mate, to have gender balance. Hiyo kitu ilijaribiwa kwa Azimio la Umoja, where they tagged Martha Karua alongside Raila Odinga on the ballot. Ruto had a reason. It was a way of preparing Rigathi Gachagua earlier that he will not be my running mate in the next election. And Ruto is pursuing that road. Gachagua is coming to, it is coming to hit Gachagua so hard, and it seems like Gachagua is preparing as early as possible. Imagine you are a deputy president. Then, if you accept, you are being reduced to a minister or something of sort. Look at that. That is what Gachagua is learning. So, the anger in the face of Mutahi Kahiga explains the deeper pain in Rigathi Gachagua. Listen to Governor Mutahi Kahiga's statement. You can actually see the problem here, that Ruto was denied vehicles. Then we are being told that Gachagua was denied a military chopper to fly to Bomet. Si ameambia chelelege na ameongea na serikali sasa. Wewe ulikuwa unanyang'anywa magari na tukakuhurumia. Leo hii unanyang'anya Gachagua ndege. So Gachagua decided to retreat back home. Alinyimwa ndege ya kuenda Bomet. Besides this, he's telling us that palipo na moshi ama penye moshi hapakosi moto. Therefore, there is a smoke in Kenya Kwanza, which points to the fire. So the fire might be coming up
after the smoke. Kwa hivyo anaambia Cherargei kuna shida kwa Kenya kwanza. Tusipake mafuta kwa mgongo wa chupa. In fact, he used that word. If you listen to the entire speech, it is around 12 minutes. That tusipake mafuta kwa mgongo wa chupa. That is Nyeri governor Mutahi Kahiga. And he finally tells Cherargei, and of course, I can say he told William Ruto through Cherargei, we will not allow our son to go through what William Ruto went through. Kama mbaya, mbaya. That means these people, they have already made a well-informed decision going forward, eh? That in as much as they are working with William Ruto, they have their position and they have the exit plan. Kuna mtu alisema kwamba Gachagua amenunua chama. Soon, it might come into play. I don't know your views, but let us know in the comment section to continue with this discussion. Thank you so much and see you in our next video. But please, please remember to subscribe, like, share, and comment. Of course, today I'm celebrating my birthday. Zawadi zikuje.